mpya wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Jaji Joseph Kazi ametangaza tarehe 28 Oktoba 2023 kuwa tarehe rasmi ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe ili kujaza nafasi iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo Habibu Ali Mohamed aliyefariki dunia. Akizungumza na wadau wa uchaguzi kuhusu uchaguzi huo huko katika ukumbi mdogo wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba, mwenyekiti huyo amesema tume imelazimika kufanya uchaguzi huo kwa mujibu wa sheria. Hivyo amewataka wananchi wapiga kura wa jimbo la Mtambwe, vyama vya siasa wenye nia ya kugombea pamoja na wadau wengine wa uchaguzi kujitayarisha na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo. Maelekezo ya sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018 imeamua kwamba siku ya uteuzi wa uchaguzi mdogo kwa jimbo la Mtambwe utakuwa tarehe 8 Oktoba mwaka huu 2023, na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2023. Ndugu washiriki, ratiba kamili ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe ni kama ifuatavyo. Tarehe 1 Oktoba 2023 hadi tarehe 7 Oktoba 2023 itakuwa ni uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Akitoa maelezo kuhusu uchaguzi huo, mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar Thabit Idarusi Faina amewataka wadau wa uchaguzi hususan wa vyama vya siasa kujitayarisha na uteuzi wa wagombea wao. Naye mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria Maulid Ame Mohamed amewataka wananchi wa jimbo la Mtambwe, vyama vya siasa na asasi za kiraia kuzingatia sheria ili uchaguzi huo ufanyike kwa salama na amani. Aidha, elimu ya wapiga kura ili kufikia katika adma ya kuendesha uchaguzi ulio bora na huru, tume ya uchaguzi imehakikisha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri. Tume imejipanga kuendesha kutoa elimu ya wapiga kura kwa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia vyombo vya habari, mikutano ya wadau na mitandao ya kijamii ya tume. Kusoma katiba ya Zanzibar kifungu cha 69 cha 68 na 69 zinaelezea sifa za mtu kuchaguliwa kuwa mjumbe baraza la wawakilishi, ambao kama zinavyo tulisema katika ile wasilisho tulifanya kwamba awe Mzanzibari, awe amejiandikisha na sifa. Lakini ukisoma kifungu cha 69 kinasema kwamba hakuna mtu atakayechaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi ikiwa mtu huyo asaze kataja sifa kwanza ana uraia. Mkutano huo wa kwanza kwa tume ya mpya ya uchaguzi Zanzibar iliyotolewa hivi karibuni umewashirikisha wadau mbalimbali wa uchaguzi wakiwemo wakuu wa mikoa, wilaya, vikosi vya ulinzi na usalama, vyama vya siasa pamoja na. Nikiripoti kutoka hapa Kiswani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.